Unasemaje wewe? Unataka kwenda chooni? Hapana mwalimu J. Nilikuwa nina swali. Hiyo nature na future haujaitamka sawa sawa. Ni nature, future. Hivyo ndivyo inavyotamkwa. Wewe hebu funga domo lako. Njoo hapa mtoto. Njoo mbele. Njoo. Kwa hiyo wewe ndio unanifundisha mimi. Si utanifundisha eti eh? Leo na mimi nafundishwa jamani. Mwalimu ni mimi ama wewe? Unaitwa nani? Nitaje jina lako. Naitwa Kesari Singh. Una jina zuri kweli, lakini huna akili wewe. Bogas, sasa adhabu yako ni kushika masikio yako na kupiga push up mara 100 bila kupumzika. Na kingine, utakuwa unahesabu kwa Kiingereza mpaka 100. Kwani ninafanya kosa gani mwalimu J? Kimya! Shika masikio yako sasa. La sivyo nitakufukuza nje ya darasa sasa hivi. Anza adhabu. 1 2. Kamata sikio hizo kama bakuli. Na ninyi wengine vikaragosi tuendelee na masomo. Nature. Fature. Vizuri sana, vizuri sana. Wewe hebu uwe unachutama vizuri. Vizuri. Sasa kipindi chetu kwa leo kimefikia mwisho.